Listen, Kabichi was born crippled. Kabichi alizaliwa akiwa mlemavu. Yes, and 10 years ago, miaka 10 iliyopita, she was not able to walk very well anymore without a stick. Alikuwa hana uwezo kutembea bila fimbo hii. Today, as the preacher began to preach the gospel, leo mhubiri alipoanza kuhubiri injili, then pray for the sick, na kuombea wagonjwa, she fell on the ground. Akaanguka chini, and we went for her. Tukamfuata, and found out she had a stick. Tukagundua alikuwa na fimbo, and that she's been crippled. Na amekuwa ni kiwete. She came here with her neighbor. Na amekuja hapa na jirani yake. Come here, neighbor. Njoo hapa mama. Come here. Njoo mama. Now listen. Sasa sikia. You are Kabichi's neighbor. Wewe ni jirani wa Kabichi. You know her well. Mtoto wa jirani. Ni mtoto wa jirani. Ndio. She's a daughter of my neighbor. Wow, and you have seen her walking with the stick on the street? Je, umekuwa ukimuona akitembea na fimbo hii kwa muda gani huko mitaani? Ana muda. Was she able to walk without the stick? Aliwahi kutembea bila fimbo? Hapana. No. Ay ay ay. Hello Kigoma! Hey Kigoma!